Mwathani ni dago de la niato waya. Oya kuma ni jadama tumire nyoneta wa teki na kuhi ya kunenga thingi wa. Nalele makinya nime kumagala nime guli ya matura mage. Gaimaru magamele kwa mwenali ya kitu tarina wa mwenye wa mwenye. Uroto mama limetekeleke no mahele wa ya kukai. Leka mali magiruwa ni matura na eme uka magiruwa ni mwenye. Na kuwega waku na layo uga tomato watuke ni jatuli ya kushokia kano. Dama hubahi ya mweru vini wali tole ya jeso. Kuri ya mego di maki ya kuo adu mwone ni kuri mudu uka. Mama nyitili lini wali tole ya wito. Kari ya mwudi ona ya ramudu tuwa hawa ya kushokia kano.